Lakini nguo yangu, hii nguo ni sawa, ha? Hata kujifanya anajifanya tu lakini ananipa. Ana venye alininunulia nguo imani. Ha? Hey. Yeah. Ah, babe. Ah. Usharudi. Sasa nguo mpya unataka kupima, pima. Ah, si lazima nipime. Si unaona venye mimi. Imeficha white huko nyuma wanaume wezi hapo. Hivyo ndo hizo ndo vitu nataka. Nakupenda na wewe unaleta kichwa. Ah, si pia nakupenda. Eh. Umepika nini hapo jameni? Nimepika chai hapa. Na mtu wa stima hajakuja hapa? Hajakuja alikuwa kuja? Eh, alisema tuko na bill nyingine hapa. Na bill na hata tuna vitu za stima. Na umegugu tena kidheri? Ah, hiyo nimepika tu design ya unapendana. Kunywa na chai wada. Najua ukitoka nini mjengo hivyo. Nasa. Hii ni chai kiasi gani unaniwekea? Si nimekuwekea nusu juu. Mbona unaniwekea chai nusu? Kwani mimi ni mtoto? Ya, chai nikiweka full si unachanga kwa kikombe. Full yao. Kitu gani? Si uniwekee ni mimi ndio nanunua chai hapa. Si uniwekee full nikiacha zinakunywa vile nataka. Sasa, unaniwekea chai aje kama mtoto mdogo? Aja gani niweke imejaa na unaweka imejaa aja gani? Wewe uko na haja ya kuaja hapa? Yawa, mimi ndo unaniwekea chai yenye nataka mimi ndio nanunua sukari hapa. Uko na uwezo wa kununua sukari. Yawa. Sasa nikikuwekea chai imejaa unaacha kwa kikombe. Nikiacha inakufinya wapi ama inakuumiza wapi nikiwacha chai? Mbona unaniwekea chai nusu? Mimi sio mtoto. Wakinodi huwa kikuja hapo umewajazia chai mpaka unaongeza tena. Semeji ni kuongeza chai, semeji ni kuongeza. Bwana yako unamwekea chai kidogo hapa alafu unaniletea mdomo. Siniletea midomo mimi. Kama wewe ndio ulisema nisijaze kikombe na chai juu uwezi maliza yote. Mimi nilikwambia nisijaze nikiwacha nijue nimeacha chai yangu hapo. Nijue enda nikijua nimeacha chai yangu hapo. Si uachane nayo hapo. Sasa nduru ya chai na hata nikijaza. Mbona unaniwekea chai ndogo kidogo hivi na nimenunua sukari? Acha nijaze. Acha kunizomboa. Mimi unanipeleka Sara nimekununulia nguo hapa ya mzuri hata wanawake wa hata bibi mabibi ya wazemewa wana. Nime sacrifice nikakununulia nguo. Na kununulia kila kitu. Na una hata uwezi support anything. Unaniwekea chai nusu kama mtoto. Chai nusu. Yawa. Hata kuna mambo na yawa hapo. Wacha kuniongelesha mimi. Nikikuwekea chai imejaa nduru. Nduru gani? Mtu anaweza piga nduru kama amewekewa chai imejaa. Kwani chai imemchoma? Si unasemanga inakuchoma mdomo juu ni moto. Na maana zuniwekee. Si mdomo ni yangu, ni yako. Hiyo mdomo ni yako. Unadhani sasa umemake it in life ukinunuliwa dera mopi? Hujamake it. Dera na chai inaingiliana. Hujamake it. Unanipeleka Zara na kununulia hata mama yangu sijamnunulia nguo. Chai malize ndo uone. Unajua hii nguo imecost pesa ngapi unaniwekea chai nusu? You don't think? Uwezi jua vile mbwanako ana sacrifice. Uwezi kaa chini ujue naenda kibarua na sacrifice. Sijakula huko unaniwekea chai. Wewe nimekaa na wewe hapa miaka ngapi? Hata kuniletea mdomo. Nimekaa na wewe hapa miaka ngapi na kila siku nikikuwekea chai umalizi? Unaona unaniwekea chai kidogo? Wana unaniwekea chai kidogo. Wewe ndio ulinunua sukari kana sikuwa question. Wewe ndio ulinunua sukari. Hata kama wewe ndio ulinunua sukari, nikiweka chai imejaa kikombe si umalizangi. Simalizangi hata kama sijamaliza. Unanipimia chai kama nani wewe? Kunywa hii kiisha. Unanipimia chai kama nani? What do you have on the, what do you bring on the table? You bring nothing. Unaleta chai kwa table ama you just bring your body which is not even big for the people. You just bring your body which is not even okay. Unaniambia nini? Unadhani wanawake wangapi na wacha huko yenyewe wenyewe wamebeba? Si kama unawacha wanawake wamebeba si ubebane nao uende huko sabina jua. Na tukutane na wasitana huko kwa barabara wenyewe wamegeu carry forward. Hata mimi nakutana na wanaume. Na wanaume wagani? Wanaume hiki jiji kuna wanaume wagani hao? Vijana wao wadogo wenyewe wanavuta bana. Sasa wanawake wako wa wanaume ndio wako. Wewe ndio nimekufanyia favor, nimekufanyia favor kukaa na wewe. Kama kuna mtu amefanyiwa favor hapa ni wewe. Unafanyia nani favor? Unafanyia nani favor na unaomba mpaka pesa ya kiberiti? Unafanyia nani favor? Kama sijaenda kibarua unatavaa bram mpaka hiyo ni responsibility yako. Hiyo ni responsibility gani? Be responsible. Be responsibility is start with yourself. Unaniambia umekaa tu nde. Wanawake kama kina kodhesi wanaishi na pesa yao. Unaniambia nini? Chai utanyongwa na kuniletea mdomo umenitolea hata hapa tayari kwa chai. Unaniambia nini? Be responsible. Mimi umekaa nde mwanaume anakufanyia kila kitu. Kunywa chai wacha kupiga mdomo juu ya chai. Wewe unaniambia nini? Wewe mwenye umekaa hapa hata uendi kibarua. Kama kupumua ingekuwa inalipwa 20 wewe ungezaa kufa kitambo. Jua una hata ndugu. Kwani wewe ndio Yesu? Wewe ndio Yesu. Wewe ni yako leo. Usishukuru Mungu aliweka kupumua bure. Acha kuniambia nini? Kama hata kama unaniambia hata kuongea zungekuwa bubu hapa. Kama ingekuwa inalipwa 15 hapo. Uko hata na shilingi 10.
kula githeri wacha kunipigia tu. Chukua hizo chakula unishinde nao. Ziwai nini unaniwekea chai kama mtoto alafu wewe pia unataka kubishana na mimi. Sasa unaacha chai juu nimeweka nusu. Na ni return kama nani? Sio kunywa malize ikisha ni. Are you a returning officer? Why are you returning me? Unanijibu kama nani? Sinilete mdomo. Wewe ni kama ushakula mdomo. Moja hao kina zamongu wao jazia chai. Hiyo ndio unajazia mtu chai ukiangalia mwili yake. Wewe ushakunywa kula madondo imejaza. Hata kuniletea mdomo. Unaniambia ndio. This is your responsibility. Usikuje hapa ati unadhani kila kitu nitakufanyia. Mama yako anapiga simu hapa ndindindi. Sijui ng'ombe imeumia mguu. Baba yako ndindindi nizitumia pesa ya sigara. Mimi kila kitu. Sisi yako amekuja hapa anaribu vitu hapa. Unanijazia chai nusu hapa unadhani wewe ni maendeleo. Hizi pendi hiyo jengo zima. Ukisha kula madondo huko kwa sai tusiniletee tu. Nimesha kula na nitakula huko yeye. Umejaza tumbo hapo unajifanya chai ni nusu. Kama nakuwekea chai imejaa na uwezi maliza. Leo umepata nimeweka nusu nduru. Enda kwa hao wanawake wamebebana, mbebane huko mkiende, mkienda Sabina Joy. Siniletee mneno hapa. Kama mimi nikula.